Nakupa kazo. Eh. Ni kama timu demu yuli, sawa? Ah, kale kalikopita hapa. Kimwani mimi. Kame umbiko. Katoto karaini. Yani mboko moyo unanidundi. Alafu umeona mashavu yake yalipo marawini. Kama fungu. Nino. Tafikiri firigisi. fungu. Open. Ah, ino liko kwenye friji, eh? Ha. Sasa. Tulete na nyingine kama bosheni, kuna mgine meengi hapo, tamono kukakao mtasawa. Ya tulete nyingine kama bosheni hapa. Tuzugezuge ya tuone tunazo nyingi bwana. Tulete na mzinga wakunyago sawa. Hata kama lichupa litupu mwambia. Mtango, biti na deo shingapi? Kani kabiri karewo kana ni usu. Shinga ngapi hili kwanza hili? 1,100 unadaiwa. Nalipi mimi. Utaripa eh. Hili kifanya kazi ya kunitiu li mtoto mpaka nisogili hapa. Mimi kwa mtoto kama yule mtango niko lazi kufuata kwa malazi. Sasa kare kabiri ulisema utaripa eh. Namalizi kile kitu uende kafanye mambo yako. Hebu angalia anavosubiri ladieso. Anakuangalia kichwani siyo kasuka nini kama matembele. Acha nimalizi. Umekabona. Sasa bwana mkubwa. Gusi moyoni. Unaona kuna padundi. Wewe unakafurahia. Sasa nikamwambieje pale bwana. Maana na mimi mambo yale unjue niliyapitia zamani nimesawau. Mwambi mimi nimemchagua. Nisimuelezee taratibu umemchagua eh. Afu kama nono kama nitapata kazi ngumu. Kare akiniuliza yule anafanya kazi gani nimwambieje sasa. Niko TRA. Eh mwambi niko TRA na everything somewhere not problem. Kweli na iko kitambi uliko nako. Unafanana na hiyo sehemu uliko. Kumbuku kwamba bili yote nalipa mimi sawa. Sawa. Ngoja ni muombe Mungu eh. Awe nani tu. Jamani. Mtanga njoo. Usikose kumwambia unifagilii sawa eh. Mimi nakuamini. Unifagili kama unavyonijua. Namwambia yule mtu kile kitambi sio kitambi cha makorokoro bwana kitambi cha pesa kile nembo TBS alafu hapo kajacho usifute namwambia umeona na churudika kajacho kahera yule sababu pale kuna otipoti sasa kwa hiyo niwaache niombe Mungu na kwa mimi ndugu yangu mtango eh mtango au unanidai deni lolote sikudai kama ndio niambii mimi nalipi niambii lipa tu kale kajana na leo kama utanigeia 2,000 sio mbaya bwana 2,000 eh tukimaliza sangali kama tarudi siku sanda kwa 5,000 eh lakini ninywe mpaka nilewe ninavyotaka bwana sawa Mungu nijaribu mimi mtanga eh ile tu mwambie usije ukaanza baada ukanigeuka pale ukaanza kujitaja wewe ndio una mind uli Yule mwenyewe si anaangalia hapa na mimi nitataja sifa zako zote. Kama akini mind mimi unanishauri nyingine na pozi gani busu eh? Pale una nitamfumu. Nenda mtanga. Mambo kunichelewesha sipendi sawa eh? Kama hivi bili zote utalipa wewe kama utachelewa. Mimi sikelewi bwana. Kale mimi mbona nakaleta sasa hivi? Sawa. Wewe una wasiwasi gani bwana? Kirina Na mimi nako Kagogo wako, kamekatwa juu. Kupenda. Na mimi nakumaindi. Kaunta upo? Samawani dada. Kaunta. Una kale kapombe ka 15,000 wanaita garanti, siju garanti kale. Ipo. Kapo eh? Nikupe. Kuuliza sio ujinga bwana. Sio ukiulizwa ukimbilie nikupe. Unipe nini bwana? Kale kafodi kaka kubwa. Ipo. Leo kazi. Kapo pia kale? Kapo. Unauza bei gani kale? 8,000. 8,000. Hey, hello. Bwana nakusubiri muje. Ishafika muna.
sawa. Dada una kasimu kazuri. Kasimu kako kazuri bwana. Asante. Ah. Kumbe unakunywa garidisi eh? Vipi, mzewe? Ni mwambieje? Samawani, samawani. Nilikuwa naulizia ile grant, kumbe hapa hawauzi eh? Vipi, kuna kongoni hapa eh? Eh? Ileo kazi, mtoto wa kiume kachacho kana ni mwagika. Eh? Mtume roho yangu, mtume roho yangu, mtume karoho kangu. Mtume karoho kangu. I'm going to go to the house. Simu yenyewe uliweka wapi na kupigia upatikane? Simu ilikuwa kwenye chaji, mimi niko mazoezini. Ah. Kwa gym. Bora kunywa soda, unaogopa vinywaji? Mhm. Eh, unaogopa vinywaji? Vinywaji wewe. Samani shikamo. Una kesi basi. Kesi basi. Nini? Friends. Niongee. Acha masiala nishakwambia. Masiara bwana. Ready, ready, sasa nini bwana unang'ania pombe za kitototo hizo? Kama vipi ukunywa konyagi nikuchukulie konyagi. Kwa hiyo unanunulia au ununulie? Masuala kuhusu na roho msipendi. Aka nimetumia dola eh, Ben kukutafuta. Sasa mimi ndafuta ili ndo nalipa. Wewe mama mdogo si unaitwa wewe kwani unapiga unapiga kadi ndio chukua hela ndio chukua dizo eh anapiga keki fuko la hela eh natamani ndio watu eh samawani samawani bwana utakupia hasara wenzio bwana namjua sana mimi namjua yule namjua yule ah bwana nisubiri nirudi sasa hivi eh afu na wewe mtu mzima kwa sababu unaita kwa watu wewe uja mjui yule nani zaba. Nani yule mkeo mzewe? Sasa. Kale kata. Anaanza karudi huyu akipiga. Nifungilie dawa yangu ya malaria ya kwanza. Utafungua wani huko bwana. Kwani nakwambia. Haka mpaka kapigwa mateke bwana. Huyu bwana mpumbavu sana huyu. Anaanza karudi kweli. Yule karudi kweli sio masiara bwana. Mjinga wewe. Lakini wewe si una kahera? Eh? Si una kahera unaweza kumfunga yule. Anaanza katufunga kwa yeye mwenyewe. Unafikiri ana kimbili gani huyu? Eh. Hata kufungi mbavu ya kushoto. Kwanza mimi wewe unitetemeshi wewe. Eh. Kweli humutetemeshi bwana. Mimi mtoto ni mpuzi. Mdogo nimemlea mwenyewe. Eti. Lakini siku moja mekimbizi mwizi nikasimama kwanza nimuandae nimfumui. Sema nitole kisu njiani tu. Hakafai lakini ningefanya nini hapa si nimeji kwenye mtaro wa maji machafu. Bwana Kabambo. Tunavunja heshima ya kapombe. Ujue pombe hata ukifua na mzee wako mzazi inabidi umalizie ndio uende. Ila kwa huyu tukatishi manake anaweza katuvunji mbavu. Eh kama ndio hivyo tuondoke bwana. Kwanza sisi mimi alafu mimi mbio sina bwana.